Mwendo wa asubuhi nikitua katika vijiji tofauti tofauti katika kaunti hii ya Bungoma kuzungumza na familia ambazo zinaishi hapa, kutueleza vile huwa wanajizuia na kujikinga kutokana na maradhi ya malaria. Naingia katika maboma ya wakazi hawa watuchuze hali yao ilivyo na vile huwa wanajizuia magonjwa ya malaria. Kwa majina naitwa Evelyn Nyongesa. Sisi tuko na malaria. Tunaenda hospitali wanatuambia neti hakuna. Wanatuambia enda nyumbani tutawaita mrudi mchukue. Tunarudi huko wanatuambia serikali haijaleta bado. Sasa tuko na malaria. Kwa majina najulikana kama Masi Barasa. Katika sisi vile tumeishi hakuna neti. Tukienda hospitali wao wanatuambia ati serikali haijaleta neti. Sasa vile tuko hivi, wao tunalala tu ivani umbu zinakuuma tu, malaria ndio hiyo. Hata vile nimeongea hivi huyu mtoto tumetoka na yeye odi chuzi, tumemaliza huko wiki moja. Pia wanahoji kuwa maafisa wa afya vitongojini pamoja na maafisa wa afya kutoka katika hospitali za umma huwa hawawafikii kuwajulia hali na kuwapa mafunzo ya kiafya. Vile kadi za linda mama muda wake huisha haraka ikilinganishwa na hapo awali. Hawajai kuja huko. Tuko tu hapo hivyo. Chuzi tumeenda kliniki tukasema hakuna neti. Alafu wanatuambia ati neti serikali haijaleta. Daktari walikuwa wanasema ati hiyo linda mama inafanya miaka 2. Saizi sisi tumeenda kwa hospitali, sasa wanatuambia ati linda mama inamaliza 3 months itakuwa imeisha. Sasa sisi tuko tu hapo hivyo. Linda mama sasa ili expire, sasa ukienda nayo mahali popote haifanyi kazi. Cause huyu mtoto sasa hivi ako hivi amemaliza 4 months. Na walisema ati wakimaliza 3 months hiyo itakuwa imeisha, haifanyi kazi. Nikiachana na akina mama hawa wenye watoto wachanga na kutana na wamama wenye umri mkubwa au ambao wamekula chumvi nyingi, pia watupashe dhidi ya magonjwa ya malaria. Hospitali za umma zikilaumiwa kutokutoa huduma za matibabu kwa wagonjwa wenye malaria na magonjwa mengine katika mkoa huu wa Magharibi. Vile wakilaumu Wizara ya Afya kwa kukosa kuwapa neti ya kuwakinga kutokana na mbu tangu neti hizo zipeanwe mwaka 2014. Mune garura musibala. Nono ndibusa ndio namenya busa ndio sendi ne sindu sio sita. Isi okolera ta. Kineti kino sendi na jota. Kwa majina naitwa Naura Kimoi. Mimi sina neti. Tangu waanze kugawa neti, mimi sijawahi pata neti. Tangu mume wangu afariki, sina neti. Baridi hunishika, mbu wananiuma, lakini sina neti. Hata hivi sasa niko na malaria. Nilinunuliwa dawa kutoka kemestini. Senti arupina nyongesa. Nganende arupina nyongesa senti khone ndo ungeta ta. Sendi khone ndene kwa majina naitwa Albina Nyongesa. Khone ndo sindu sio sita. Malaria kabushia kumisibuyi. Sina kitu chochote. Tuko na malaria kwa wingi. Serikali mtusaidie. Tangu mume wangu aaga dunia sina chochote. Tukienda hospitalini kutafuta matibabu hakuna dawa. Inatulazimu tuende katika hospitali za kibinafsi. Kwa malaria kukichanga bakusilikhala kini okoyobene kisendinga mu private ni bakusilikha. Yabazo bakusilikha busata. Nono kisendi kana sa kunyora ta. Kunyora kurie. Upande wa malaria sisi inatusumbua sana. Neti tangu atukawie sijui ilikuwa 2014 atuchaiona hizo neti. Saa hii watoto wanatusumbua, mara malaria, mara sijui nini. Ukienda hospitali hakuna matawa. Ukikucha upande wa NHIF wenye wako na kati, ukienda hospitali kama Bungoma wanakuambia wacha wakutibu, alafu
uende ufanye nini, ununue hizo dawa alafu ulete hiyo receipt. Baadaye watakurejeshea hiyo pesa. Sasa sioni hata NHIF kati kitusaidia. Saa hii kama hatuna net, tunaumia, tumbi zinatuuma. Tunaendelea kuteseka, hatuna usaidizi wowote. Misaada ikikuja, hasa kama ya wamama wajane, wanachukua wale wenye wako kwa nafasi mzuri, wanaacha wale wa chini kabisa. Wamama wakongwe wenye hawana support, watu wa kuwasimamia huko mbele, wanawaacha kabisa. Ukikuja kwa hii area yetu, wamama kama wenye wameongea hao wamefiwa na wanaume zao. Ukikuja hata pesa za over age, kuna wamama wengine hata hawapati, lakini wako over 70 years. Sasa hatuchua na angalia vipengele ndio wanasaidia wamama kama hao. Lakini tunaomba serikali yetu itukumbuke na itusaidie. Kwenye safari yangu ya makala haya na mpiga picha wangu Evans Onto, tunakutana na wazee katika vijiji hivi, pia watusimulie yale ambayo wanayapitia na hali ilivyo katika kitongoji hiki, hali ya afya na vile hali ya kujizuia kutokana na magonjwa ya malaria. Mimi kwa machina naitwa Fred Nyongesa Wanyonyi, ama kwa jina lingine naita Umutifai we Rwanda. Hospitali tuko na shida sana, kwa sababu tukienda hospitali hakuna matawa. Tukienda hata neti vile tulipewa miaka iliyopita, tuko na malaria kali. Hata wakati huu sasa wa msimu wa mvua hatujui tutafanya namna gani. Hatujui serikali na tuchali ama sisi sio watu. Na kila mwaka sisi tunapikania hawa, tunawapa kura, na wanaenda wanapotea kabisa. Matawa, ukienda hospitali wanakuambia tawa hakuna, wanakuandikia karatasi na si pesa hakuna. Tena tutatanganywa ati wasee wakifika miaka fulani akienda hospitali anatibiwa bure. Utatibiwa wapi? Kwa serikali yetu hii hakuna. Unafika tu wanakuandikia na wanakuambia enda chemistry ununue tawa. Sasa tumeshindwa namna. Wase tunakufa bure, watoto wanateseka, hakuna neti, hakuna nini. Sasa watasaidia mnyama ama miti ama binadamu kama sisi. Na wase namna hii tunapata wapi pesa ya kununua matawa, ya kuenda hospitali, nataka pesa fulani, karama juu. Sasa tutafanya namna gani? Hata karama tu kwa hospitali siku mbili hata shilingi 2,000, 3,000, 4,000 tutatoa wapi? Tutauza mashamba na mashamba yenyewe hakuna. Tunaomba serikali tusaidie. Kwa majina yangu naitwa Crispinus Barasa Kimoi. Mimi nika hapa kama msaliwa wa Rwanda. Sasa sisi tunaumia hapa, hatuna usaidizi. Kulingana na vile hata tuna hospitali hapa inaitwa Rwanda, hata hatujui chamani anafanya biashara gani. Ya pili, sisi tukitaka usaidizi yoyote hatupati. Hatujui hata neti huwa kama sinakuja kwa hospitali ama asikuja. Wamekufa kwa ajili ya malaria kwa sababu hakuna pesa. Wengi wetu wako hata chini, hata ukisema umpeleke hospitali, utapeleka huko na pesa wapi? Atakufia tu nyumbani kwa sababu hatuna pesa. Sasa serikali kama inafikiria yale sisi tulifanyia yeye, watuchali, watupeleke hospitali, watuandikie vile walisema wasee wanatibiwa bure, wahakikishe ya kwamba tunatibiwa. Na hizi neti huwa zinakuja watu gani? Na hao watu hata wangetua wanatuambia wale majina, wale watu wenye wanapata vitu, tungekuwa tunajua wale wenye walipata mwaka fulani, wengine sasa kwa mwaka fulani ndio wanapata. Hatujawahi kupata vitu kama hizi. Na hatujajua vile tulikuja tukakuwa na daktari alikuwa anaitwa Neli. Alikuwa hapa. Alikuja akafika mahali alikuwa kweli, hata ukienda ukikosa, hata ukiwa na mgonjwa akikosa kama huna pesa anasema wacha nikutibu, utaleta pesa. Lakini vile alikuja akakufa. Sasa tuko tunaumia. Hata hatujui kama tutapata daktari mzuri kama ule alikufa ama hakuna. Hatuna net. Sisi hata tukiumia hapa, watoto tunapeleka ati upande ya Chwele. Na ukienda Chwele unapata line. Na hiyo line ukienda hata unaweza kufika huko tena unarudi bila usaidizi yoyote. Usipokuwa na pesa uende uangalie kwa matawa kwa daktari, pengine kwa private ndio unanunua.
na pesa yenye iko kwa private imetushinda. Sasa watu wenye hatujiwezi tutafanyaje? Na tutalilia nani? Ama sisi hatuna faida sasa? Hatuna faida kwa serikali? Ndio watutese namna hii. Tumeteswa hata saa hii, hata nikifikiria, hata saa hii mimi ni mgonjwa, lakini nitaendaje hospitali? Sina pesa. Sasa mimi nasema neno langu la mwisho. Kweli kabisa president wetu asiwe mtu ya kuongea tu na kuacha hivyo. Afuatilie hawa watu. Hawa wase wanafanyiwa haki ama hapana. Akisema akifuatilia, mimi niliona tulikuwa na rais Moi hapa. Alikuwa anasema neno na kesho anafuata. Paka hakikishe hiyo neno limetendeka. Kwa nini sisi tuachwe hivyo? Na tuko na president mtoto mwenye anachali hata wase kuliko wengine. Tuko na mbunge wetu alikuwa hapa anaitwa James Mkwe Lusweti na alikufa. Pila alikufa. Sasa tumepika chusi kura. Tukapitisha mbunge mwingine anaitwa Machimbo Kalasinga. Sasa sisi vile tumepika kura na hiyo hospitali hata hatujui kama matawa iko ama hakuna. Kwa sababu tumeshindwa hata kupeleka, kwa sababu tunanunua hata kwa matuka tu matawa. Kwa sababu hakuna matawa. Ama hatujui matawa pengine kama inauzwa na watu wengine hawajatuelezea. Watu wa area tunaumia, tunakufa. Wakazi kutoka kitongoji hiki cha Luanda B wanasema kwamba huwa hawapokei neti pamoja na huduma zozote za kiafya kutoka kwa serikali ili kupata kujizuia kutokana na malaria, wakitaka Wizara ya Afya kutoka katika serikali kuu na serikali ya kaunti kuwasaidia ili wakaweze kupokea huduma za matibabu ili wakaweze kujikinga kutokana na mzambao wa malaria. Tafadhali tunalilia serikali ichali hiyo hospitali ya Rwanda. Tuko Rwanda tunaumia. Tunaumia, kuko na maumivu. Hata mimi nikiwa hivi kifua inaniuma. Lakini daktari hatuwezi kwenda tukapata hata daktari mwenye anaweza kujua kuchali kifua. Haya mtoto akifunjika hapa. Hatuna daktari wa kufanya nini? Wa kuunganisha hata mtoto kama ametoka kwa miti ameanguka chini. Tukapata mwenye anaweza kumfunga hata plastic. Hakuna. Anatupiti tuende Kabuchai ama tuende Bungoma ndio mtoto ama unaita daktari pengine mwenye anaweza kuja. Tukiachana na wakazi katika vitongoji vya eneo bunge la Kabuchai kaunti ya Bungoma, tunakutana naye Bwana Krisandu Sisituma ambaye ni daktari wa kutoa ushauri vijijini kuhakikisha kuwa wananchi wanazingatia ubora wa afya. Atupe taswira ya hali katika vitongoji, jinsi huwa wanajizuia kutokana na magonjwa ya malaria wakati huu wa corona. Mimi ni daktari wa mashinani kule Misri B. Napenda kushughulika na watu kuhusu kujikinga na malaria. Tunawaambia walale chini ya net, wajifunike net kwa sababu malaria inaumiza. Ni malaria inaumiza sana, watu wengi hawana net. Ukiangalia chini net zimeraruka vile walipeana kule nyuma, miaka imepita, walihitajika wapeane 2019. Lakini mpaka wa sasa watu bado wanateseka, wanahitajika net. Na wale akina mama ambao umekuwa ukiwatembelea ama familia ambazo umekuwa ukizitembelea wakati huu wa corona, wengi wamekuwa wakikumbwa na changamoto kuingia katika sahanate ama katika maeneo ya kumatibabu kutafuta huduma za afya. Je, nyinyi huwa mnakumbana na changamoto zipi wakati huu wa corona? Vitu vingi ambavyo tumekumbana nazo watu, kwa sababu serikali ilikuwa inatangaza watu wakae nyumbani, wajitenge kwa sababu corona ilikuwa inasambaa sana. So watu wachache sana mlikuwa mkiongea nao. Vitu vingi ambavyo tumekumbana nazo watu, kwa sababu serikali ilikuwa inatangaza watu wakae nyumbani, wajitenge kwa sababu corona ilikuwa inasambaa sana. So watu wachache sana mlikuwa mkiongea nao waende katika matibabu. Unaona mtu anakuambia serikali ilitangaza tukae nyumbani. So kitu ambacho tunaona ya kwamba tunasaidia wale wagonjwa, tunapea tu referrals na lazima wakae 1 meter apart so that maambukizo ya corona isikuwepo. Lakini watu wengi surely kusema ukweli wametezeka, wako nyumbani.
Bwana Stuma anahoji kuwa wanakumbana na changamoto za hapa na pale, kuwaeleza wananchi kuelekea katika vituo vya afya wapimwe au kutibiwa magonjwa mengine haswa malaria, huu wakati wa corona, baada ya serikali kutangaza kuwa watu wakae nyumbani kama njia moja ya kudhibiti homa ya corona. Watu tukipata mtu yoyote ameathirika na malaria tunamrifaa. Sisi kazi yetu ni kurifaa, kwa sababu sisi kama madaktari wa mashinani hatuna madawa yoyote, hatuna hata painkiller. So inabidi tuandikie referral forms na tuwarifai waende katika zahanati iliyo karibu, so that waweze kusaidika. Kama ni wagonjwa wapimwe. Hatuwezi tukatizani kwa nguvu zetu tuseme wako na malaria, lakini wakienda kule watapimwa, watachunguzwa vizuri. Wakiwa na malaria watapata matibabu na watarudi nyumbani. Lakini kitu kikubwa katika wakati wa corona hii, tunaambia watu wengi wafae maski. Daktari Deborah Barasa, afisa msimamizi katika kitengo cha malaria kwenye zahanati ya kibinafsi ya Nzoia Medical Center Chwele, anatueleza vile zahanati hiyo huwasaidia wagonjwa wenye malaria wakati wanapotua katika hospitali hiyo kutafuta huduma za matibabu. Naitwa Deborah Barasa, I'm a clinical officer in this facility. Na venye tunajua these are malaria endemic zone. Hii malaria iko juu in our region, na most patients, almost 3/4 of wenye wanakuja mainly ni malaria. They come through outpatient na tuko na inpatient facilities pia. So malaria, when they come through outpatient, wanakuja, we see them as the clinical officers in the consultation room. Wanatuambia their complaints, then we make a diagnosis through microscopy in the lab. Wanatuma lab, when we get the results, that's when we make decisions. Mostly wakikuja in the morning, so tunakuanga na health education. We teach them about the preventive measures. Alafu the signs and symptoms, wakipata certain signs and symptoms, they should not buy drugs over the counter, because hiyo kitu ya kubuy over the counter ina little resistance of the drugs. So when they come, we tell them about the importance of coming to the hospital prescription, must buy drugs over the counter. Kikuja, they tell us their complaints. Tukipata lab, we make decision from the lab if it is we are giving them the drugs to go home ama tunawadmit. That's kulingana na the signs and symptoms they have come with na the lab results venye itatuambia. So mainly we are issuing the AL, the first line yenye tunapeana hapa hivi for outpatient, that's the uncomplicated malaria ni AL. Hiyo tunawapea, we cover them with other drugs. Then if there is this complicated, maybe the patient comes and vomit, maybe ashatumia the AL full dose na haja recover, we always advise them to go to wapeleke ward. We put them on there. Hiyo itakuwa imepita the uncomplicated malaria, imekuja to complicated now because it's not responding to the oral drugs recommended by the World Health Organization for outpatient. So we admit them for a period of around 24 hours kulingana venye they will respond. In the ward, we are giving the artesunate. That's the first line for malaria now. Tunawapea artesunate in the ward. Mostly they recover after the 24th dose, but in case the patient still have symptoms, we always continue until the patient can take the drugs orally. So when it comes to preventive measures, we are giving the mosquito nets, the treated mosquito nets from outpatient. That's the ANC, the mother who come for the ANC visits. We are giving them the the mosquito nets. Then there's a drug called IPT. That's the preventive therapy for the pregnant women. We're giving them the SP drugs. So that's mainly what we are doing for the pregnant mothers. Then we advise them more about the environment, because malaria is all about being bitten by a mosquito. So we are telling them about draining around, kufyeka around their houses to keep the environments neat, to avoid the mosquito from breeding,
because mostly they come, mimi nalala ndani ya neti. Why am I getting malaria? Is not only about sleeping in the mosquito net. It's all about your environment, keeping your environment clean, draining water, stagnant waters away, and forest kufyeka up around. That's mainly what we do. Then after treatment, we are giving them the return dates to see how they are doing, because there's something called relapse. A patient can get well now, then after like 2 days, 3 days, regains the same symptoms again. We are always advising them to come back after 48 hours. Then when they're okay, we tell them, in case you see this sign, don't sit at home, just come back. Yeah, that's how we are helping our patients here. Mainly is through health education and issuing of drugs according to how they present. Daktari Deborah Barasa anasema kuwa hospitali hii ya kibinafsi huwa inaandikisha wagonjwa wa malaria zaidi ya 400 kwa mwezi mmoja. Approximately it's all under 5, like on February under 5 we had 53 positive malaria cases. Then for over 5 we had 441. That's quite a... Wahudumu wa afya katika kituo hiki cha Nzoia Medical Center wanasema kwamba kiwango cha maambukizi ya malaria kiko juu sana. Wameitaka Wizara ya Afya kuingilia kati na kutoa usaidizi kwa wakazi wa maeneo haya kuhakikisha kwamba kiwango cha maambukizi ya magonjwa haya kinarudi chini. Nikiripotia TV Magharibi, jina langu ni Emmanuel Kilongi.